Mukiona zile idea tunazitoa mujue ya kwa na mtu ambaye kwamba ananibeba. Huu badi tuliazungumza haya mambo kitambo. Tukaanza ile program ya kulisha watoto wachekechea. Na panapo majaliwa, tunajenga majiko zaidi ili zile shule za jamii pia watoto wao waweze kupata chakula bure. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na mpangilio wa governor's scholarship program. Watoto wote wa shule zile ambao zilikuwa ni za umma, tumewaambia shule pamoja na walimu na management ya shule watuchagulie watoto wale ambao wanasoma lakini hali zao ni duni. Serikali yao ya county itawasimamia 100% kuendelea form 1, form 2, form 3, form 4. Na Mungu akitujalia wakiwa watafanya vyema form 4 tuwasomeshe university, tukimaliza muhula wetu tuwe tuna watoto ambao tuliwarithi wakiwa hawana kitu lakini sasa hivi ni madaktari na maloya na hali kadhalika, sio? Hamna jengine lile litakalotutoa kutoka kwa umaskini isipokuwa tuweze kusoma. Kuanzia financial year inaokuja, inamaanisha kuanzia Julai, shule za chekechea za kaunti ya Mombasa watoto watasoma 100% bila malipo yoyote. Malipo ya watoto yatasimamiwa na serikali yao ya kaunti ya Mombasa. Na yote yasingewezekana kama sio kuweza kushirikiana, sio? Kwa hivyo mimi ni kutoa shukrani za dhati.